Adui anachokifanya ni kuwafanya watu wakosee, kwa sababu wakishakosea, issue sio kukosea. Issue nini kinafuata baada ya kukosea? Kwamba watu wakosee, wakishakosea wabaki katika hukumu ya kile ambacho wamekikosea. Kwa sababu baada ya hapo mtu kwamba hata nikiomba baba hafanyi nini? Baba hasikii. Maana yake kwa kufanya hivyo tayari ibilisi amempata huyo mtu. Anajua hata simama kwenye nafasi yake ya kuomba, ya kuzungumza na baba yake. Yesu anaposema nani ambaye atamuomba baba yake mkate akampa jiwe, akaomba samaki akampa nyoka? Ni baba yupi ambaye hata kama umemkosea, chukulia tu baba wa kawaida wa duniani, unapomkosea, when you go wrong against your biological father, ataitikia haitikii? When you go back to greet him, will he answer or not? Ataitikia haitikii? Ingawa umefanya nini? Despite you have wronged him. Sasa wengi walio watoto wa Mungu, adui anatumia hiyo triki kuwafanya wenyewe wajiondoe wenyewe, sio Mungu, wenyewe, to make themselves not God, kwa namna ya kujukumu kwamba nimekosea, in a way of condemning themselves that I'm wrong. Sasa kuna kitu Yesu Kristo anakizungumza. There's something Jesus Christ speaking. Mathayo sura ya 7. Matthew chapter 7. Mstari wa 11. Naomba unisikize kwa makini sana. Verse 11. Ameanza kuzungumza kuanzia mstari wa 7. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila ombaye upokea, kila bishaye ufunguliwa, kila atafutaye uona. Nani kwenu aliye baba mwanaye akimwomba mkate akampa jiwe, akimwomba samaki akampa nyoka? Nani? Halafu anakuja anazungumza and he speaks kitu fulani hivi, certain thing. Mstari wa 11 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, ninyi mlio waovu. Alipokuwa anasema ombeni nanyi mtapewa, when you saying ask you shall be given, bisheni nanyi mtafunguliwa, alikuwa anawaambia kina nani? Whom was he telling? Alikuwa anawaambia waovu. You're telling the evil. Wapo watu ambao leo hii tunazozungumza, as we speak, wameacha kwenda kwenye nyumba za ibada. They have stopped going to houses of prayer. Wameacha kuabudu. They have stopped worshiping. Kwa sababu ya mambo, matukio ambayo walifanya. Because of the things or events that they did. Wanadhani ya kwamba yale ambao waliyafanya kwa sababu yalikuwa ni mabaya, they think what they did because of evil wao kuwa mbali na Mungu, has caused them to be far from God. Yesu anasema, Jesus is saying, anatangulia kusema ombeni nanyi mtapewa. Ask you shall be given. Lakini hao wanaoambia ombeni nanyi mtapewa, baadaye anatuambia kwamba ninyi ikiwa ninyi mlio waovu. Maana yake alikuwa anajua kwamba hawa ni waovu, lakini na still akawaambia ombeni nanyi mtapewa. Maana yake anawaambia hao waovu kwamba ombeni nanyi mtapewa. That ask and you shall be given. Sijui kama naeleweka vizuri. Sijui kama naeleweka vizuri. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa. Maana yake anafahamu kwamba hawa watu ni waovu. Ndio maana anasema ikiwa ninyi mlio waovu. If you are evil. Lakini hao ambao ni waovu ametangulia kwanza kusema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake anawaambia waovu ombeni nanyi mtafanya nini? Maana yake kumbe uovu sio swala la kumfanya mtu Mungu asimsikie au asiombe. Maana yake, it means, if that the case, kama maana yake, there's another way that defines prayer. Kuna namna nyingine ambayo inazungumza kuhusiana na maombi. Hello. Kwa sababu kama Yesu anasema, if Jesus says, mwovu anaweza akaomba na akapokea, ombeni nanyi mtapewa. Kitendo cha kuwaita kwamba ikiwa ninyi waovu, maana yake anajua hawa ni waovu, na bado amewaambia hawa waovu kwamba waombe nao watapewa. Maana yake mwovu anaweza akaomba na akapokea. Evil person can pray and receive. Na bado katika namna nyingine tunapata kujua ya kwamba kabla hatujaomba Mungu tayari anajua yale ambayo hatujafanya nini, tunataka kufanya nini, kuomba au kumwambia. God knows what we want to pray. Bado and still Mungu anapendezwa na hilo jambo. God is pleased with kufanya nini? Kuomba. Kuna kusikiwa, there is to be heard, halafu kuna kujibiwa, and to be answered. Wangapi wanaelewa vizuri? Niweke vizuri. Mwingine asije akaona kwamba prophet anachochea uovu. Paulo anasema, Paul says, kwa sababu ya dhambi neema ilizidi kuwa kubwa. Lakini baadaye anauliza, lakini je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa kubwa? Hasha. No. Ninachotaka
kuweka vizuri hapa. What I want to put it well. Ni swala la kuweka mpaka kati ya mtoto na baba kwa sababu ya kosa ambalo mtu amefanya. Sio kama nielewa vizuri. Yupo mtu ambaye anaacha kabisa kuomba, au anasahau kabisa kuomba, au anaacha kabisa kumwabudu Mungu, akijua ya kwamba Mungu hana habari naye kwa sababu amefanya nini? Amekosea. Sio kama nielewa vizuri mwanangu. Mungu anasikiliza. God listens. Kwamba okay, huyu ambaye anazungumza ni nani? Maana lazima hata kama amekosea anasikiliza. Sasa swala kwenye kujibiwa, the act of being answered, au kutokujibiwa inategemea sasa na lile ombi ambalo Mungu sikia, kwamba okay, kwa sababu wote Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Sio kama naeleweka vizuri. Sasa Mungu ni Mungu wa mema, sio Mungu wa mabaya. Wangapi wananielewa vizuri? Sio kwamba ukimwomba Mungu ubaya basi Mungu atakupa huo ubaya kwa sababu Mungu anasikia hata waovu. Hapana, la hasha. Ninachosema kwamba hata kama mtu ameshatangulia kufanya uovu, bado akimwita baba, baba anasikia, ana pay attention kutaka kusikiliza huyu mtu anataka kusema nini, hata kama amekosea. Yaani uovu haumfanyi Mungu ashindwe kusikia sauti ya mtu ambapo anafanya nini? Anaita. Hapo kama sijui kama nimeeleweka hapo. Sio kwamba mtu anapotaka kwenda kuiba au kufanya nini anaomba, halafu Mungu ndio ambaye anajibu kwamba aende akaibe vizuri au aende akaue. Kwa Mungu anamsaidia kwenda kuua. Hapana. Mungu anachofanya anaangalia usalama wa huyu mtu. Swala la kuua au swala la kuiba, hivyo ni vitu viwili. Hiyo ni kazi ya mwingine. Maana wanasema mwizi haji isipokuwa aibe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Hizo zina huyo ambaye anazifanikisha. Lakini swala la usalama wa mtu ni swala la baba. Wangapi wananielewa? Maana yake huyu mtu hata kama yamkini anakwenda kufanya ubaya, lakini kwa sababu ya usalama, ni baba yake, kwa sababu ya usalama, maana yake atakisha anamlinda. Sio kwa lengo la kuua, sio kwa lengo la kuiba, hapana. La hasha. Sio kwamba Mungu anasapoti uovu au kwamba hata mimi nasapoti. No. Si support uovu. Wala Mungu hasapoti uovu. Ninachosema, Maandiko yanasema Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Huruma zake. His mercy. Maandiko yanasema ni mpya kila nini? A new each morning. Manake mtu ajapomhuzunisha Mungu kwa jambo lolote lile, manake jambo lolote lile ambalo mtu amefanya, still Mungu atamrehemu. Sasa msaada wa kwanza kwa ambaye amekosea, yule ambaye anaona kwamba Mungu hawezi kunisikia tena. Mungu anamsikia, ila cha kwanza sasa baba nimekosea. Kwa sababu baba anasikiliza, okay, anataka kusema nini mwanangu? What does he want to say? Baba ni baba wakati wote. A father is a father all times. Luku ati mwana mpotevu ilikuweje? Kachukua urithi wake na haki yake, kaondoka kaenda katapanya huko, lakini bado baba alikuwa anamsubiria kwa shauku. Hello? Alikuwa anamsubiria kwa shauku. Yeye kule akifikiria kwamba nitakwenda kuwa hata nikawe mchunga ng'ombe kwa baba yangu, hata nikienda kuwa mtu fulani, lakini ni kwa baba yangu. Lakini kumbe mawazo ambayo baba yake anayo tofauti. Anatarajia mwanae atakuja lini ampokee kifalme, ingawa alifanya nini? Alikosea. Bado leo hii kama Mungu yuko hivyo, anaweza kuwavumilia watoto wake, haijalishi wanafanya nini, na anawapokea. Leo hii sisi tunatengana kwa sababu watu wanakosea, kwa sababu watu wanafanya maovu. Wangapi wananielewa? Leo hii tunachukiana. Leo hii tunapeana laana. Mungu hayo yote yanadefine kwamba Mungu anapenda kutegemewa. God loves to be dependable. Kumtegemea. That we should depend on him. Prayer, maombi, it is evidence ni ushahidi that someone kwamba mtu depend on God. Anamtegemea Mungu. Nimesema prayer, maombi,
It is the evidence. Ni ushahidi Of someone who depends on God. Wa mtu ambaye anamtegemea Mungu. If you depend on God, ukimtegemea Mungu, you shall pray. Utaomba. When you pray, unapoomba, you show that unaonyesha kwamba God is your helper. Mungu ndiye msaada wako. You show that unaonyesha kwamba you depend on God. Unamtegemea Mungu. That without God, kwa pasipo Mungu, you cannot get it. Huwezi kupata. You cannot go. Huwezi kuenenda. You cannot do. Huwezi kufanya. That's why you have to pray. Ndio maana nakupasa kuomba. Narudia tena. I repeat again. Nimesema ya kwamba kuomba, praying, ni ushahidi ya kwamba is the evidence that mtu huyu anamtegemea nani? Mungu. Depends on God. Mwenye kuomba, one who prays, ni yule ambaye anadhihirisha ya kwamba anamtegemea nani? Mungu. He depends on God. Kwamba hana msaada mwingine zaidi ya Mungu. Hawezi kusonga bila ya Mungu. Hawezi kufanikiwa bila ya Mungu. Ndio maana anaomba. That's why he's praying. Na kwa kufanya hivyo, and by doing that, Mungu anaona kwamba hakika mwanangu kweli ananitegemea. Anafurahi. He's happy. Sasa nini kinatokea baada ya hapo? What happens after then? Maombi yanachofanya yanafungua they unlock codes, the codes zilizo katika ulimwengu wa roho, which are in the spiritual realm. It is prayer, ni maombi, that helps you ambayo yanakusaidia to get access to the codes in the realm of spirit. Ni maombi ambayo yanakusaidia kupata chochote katika ulimwengu wa roho. Access it is permission. Ruhusa. Ni evidence. Ni ushahidi kwamba unamtegemea Mungu na Mungu anapata kujua kwamba mwanangu ananitegemea. Ndio maana anaomba. That's the role of prayer. That's why we have to pray. Ndio maana imetupasa kuomba. Tusipoomba, if we do not pray, maana yake tunaonyesha kwamba hatumtegemei Mungu. We can move on our own. We can do it on our own. Mwisho wa siku hatuwezi kusucceed. We can't succeed. Sasa Mungu anataka kwanza aone kwamba tunafanya nini? Tunamtegemea. We depend on him. Angalia, maandiko yanasema wameniwa wote watemtegemea nani? Mwanadamu. Amelaniwa mtu yule mtegemea mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, maana maoni wake amemwacha nani? Bali amebarikiwa, ana heri mtu yule amtegemea nani? Alafu angalia pale nini kinaelezea kingine. Atakuwa kama nini? Mti uliopandwa aliyemtegemea nani? One who has depends on God. Aliyemtegemea Bwana. Ukiomba, when you pray, Mungu anafurahi. God is happy. Anaona kwamba mwanangu ananitegemea. My son depends on me. Nao unaonyesha kwamba unamtegemea Mungu. You depend on God. That's why we have to pray. Ndio maana imetupasa kuomba. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kuomba ni kuonyesha ya kwamba tunamtegemea Mungu. Ni ushahidi ya kwamba tunamtegemea Mungu. Hatuna msaada mwingine zaidi ya Mungu. Ndio maana lazima tuombe. That's why you must pray. Unajua, siri za Mungu huwezi kuzipata tu kama sio mtu wa kuomba. If you're not a person of prayer. Sijui kama naeleka vizuri. Mungu hawezi kufunua siri zake kwa sababu si umtegemei. Ataachilia vipi siri zake kwako kwa sababu wakati umtegemei? Unapoomba ndipo unajitengenezea mazingira mazuri ya Mungu kuachilia siri zake. Na kwa nini siri zake zinaachiliwa unapata kuzijua? Ni kwa sababu zimefunguliwa, umepata access ya kuweza kuzijua. Maana kuna codes katika ulimwengu wa roho unakuwa umezipata, ndio maana zinafungua siri, zinashuka, unapata kuzijua. Hello. Ulimwengu wa roho, it's all about codes. Sema codes. It's all about access. Sema access. Permission. Sema permission. Ruhusa. Sijui kama naeleka vizuri. Ruhusa. Kuna namna ya kujiposition na kuweza kupata ruhusa ya jambo fulani au mambo fulani yaliyo katika ulimwengu wa roho. Sasa mojawapo ndio nzuri ya kukufanya wewe ujiposition vizuri na kupata hiyo ruhusa. It is through prayer, ni kupitia kuomba. It is through prayer. Sasa mwenye kuomba, one who prays, jambo la kwanza kabisa, the very first thing,
lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Yani unamwomba nani? Yule unayemwomba lazima uamini kwamba yupo. The one you pray to must believe that he exists. Na kwamba anaachilia reward kwa muombao. Maana yake you must receive, kwamba lazima uwe na hii imani ya kwamba muda wote ninapoomba kuna jambo napokea. Hello. Yeyote yule mwenye kumtegemea Mungu anazungumza na Baba. Na Baba hamzuii mtu yoyote, haijalishi anakuja akiwa ametokea wapi. Sisi anaeleka vizuri. Haijalishi anakuja akiwa ametokea wapi. Ndio maana Yesu akasema, ikiwa ninyi mlio waovu, hao waovu ndio ametangulia kuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa. Wangapi wananielewa? Anybody can be mistaken. Yote anaweza kukosea. Lakini kukosea kutufanyi tuwe mbali na Mungu. No. Kukosea ndio kutufanyi tuzidi kwa karibu na nani? Na Mungu. Kwa sababu sometimes mistake come to perfect you. Yes, wakati mwingine kosa linakuja ili likufanye wewe uendelee kutaka msaada wa Mungu zaidi. Uone ya kwamba you cannot move by your own. Kwa sababu ni kosa ndilo ambalo litakupelekea wewe umwambie Mungu, naomba unisamee. Unaposema Mungu naomba unisamee, manake you are close to God. Ndiko ambako Mungu anatafuta namna gani sasa ya kukubadilisha. Wangapi wananielewa? It is when you humble yourself, unapojinyenyekeza. Kwa sababu kuomba ni kujinyenyekeza kwa Mungu. Kwamba God, I can't without you. Please help me. I need this, I need this, I need this. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu. Una knowledge kwamba ni Mungu ndiye ambaye anaweza kuyafanya hayo ambayo unayataka. Naeleka vizuri? Naeleka vizuri? Unajua mambo ya kiungu, Daudi kakosea mara nyingi sana. Lakini kila alipokuwa anakosea ndio kwanza alikuwa anakuja boldly. Ndio kwanza alikuwa anakuja kunyenyekea zaidi kwa baba yake. Unirehemu Baba. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema zako. Sijui kama anaeleweka vizuri. Huyu mtu alikuwa na knowledge kwamba Mungu ni Mungu wa namna gani. Na kwa sababu ya hiyo knowledge, Mungu akajivunia sana Daudi. Anasema a man after my heart. Mtu aupendezae moyo wangu. Nani? Daudi muuaji. Aliua watu wangapi Daudi? Wengi tu. Achana na wale ambao walikuwa wanaua vitani. Aliua hadi watu wake wa karibu. Yes, alimuua huyo. Alimuua mtu ambaye alimletea taarifa ya kifo cha Sauli. Lakini bado Mungu anajivunia Daudi. A man after my heart. Alafu leo hii kosa linampelekea mtu anakuwa mbali na Mungu. Unajua Musa mpaka ibilisi akawa anaulilia mwili wake, akijua kwamba ni wa kwake. Asingeweza kulilia mwili wake vivi isipokuwa anaona kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na Musa ambayo yalikuwa ni ya kwake. Lakini bado ni mtu ambaye Mungu mpaka leo tunafahamu kwamba Mungu alijivunia Musa. Mpaka leo katika watu ambao Mungu aliwatumia kwa ajili ya kumdhihirisha Kristo, Musa na Elia. Kuna vitu vya kiungu kivijua, lakini kuvijua kunatokana na knowledge yako wewe katika namna ya kuchunguza Mungu anasema nini. Unafahamu lengo la kupewa Biblia, kupewa maandiko hayo? Fungua Warumi. Barusha kia duva raze peke dili inter crush padia suva. Warumi sura 15. Yerabashadira radadia suva. Korija kia duvara dehe ketere deboja gida suva. Warumi sura 15 mstari wa 4. Warumi 15 mstari wa 4. Tumefika 1 2 3 soma Yaliandikwa, manake Biblia imeandikwa ili endelea. Endelea. Sasa okay, twende Wagalatia. Waebrania. Hebrew.
Bushate kerebe shetere hatuva. Waebrania sura 11. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Tumefika Okay, 1 2 3 soma Ni kuwa na hakika. Endelea. Kwa imani. Endelea. Mungu hakuangalia mahali akasema naomba hichi kwa mfano wa hichi, hapana. Endelea. Amempendeza. Endelea. Mtu afanye nini? Yeyote manake amwendea. Endelea. Lazima afanye nini? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Maana yake unapokuwa na imani itakupelekea kuamini, au kuamini kutathibitisha imani ulionayo. Kama una imani, amini. Kuamini kwako ndiko kunathibitisha imani ulionayo. Halo. Kwa sababu imani na kuamini ni vitu tofauti. Unaamini, na kwa sababu unaamini basi imani inathibitika, kwa sababu imani ni matendo ya kuamini kwako. Nimeeleweka? Imani ni matendo ya kuamini kwako. Naamini, na kwa sababu naamini ninakwenda, najua nitamkuta. Sijampigia simu, unasema naamini nakwenda safari, nitaondoka saa 6, nitafika saa 12. Kwa sababu unaamini umeanza safari, ingawa unatarajia ufike kule muda fulani. Unaamini utafika hiyo. Kwa hiyo kwa sababu unaamini, ndio maana unafanya nini? Unaenda. Maana yake kuamini kwako kunapelekea matendo ya wewe kufanya nini? Kwenda. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale. Maana yake kuna thawabu when you pray. Thawabu ni kile ambacho unataka kwamba nini Mungu aweze kukifanya. When you believe you receive. Unapoamini unapokea. Maana baada ya hapo, it is your faith that have to be established kwa kile ambacho tayari ushakipokea. Unaposema naamini, maana tayari ushapokea. Paulo anauliza, je, mlimpokea Roho wa Mungu mlipoamini? It is because when you believe you receive. Hello.